kusema kweli tunashukuru kwa county kwa sababu mali kwenye usafi usafi ndio tunataka na county pia imejibidisha kutuletea usafi. Sasa tunashukuru sana. Hili liko ndio tatizo kuu hapa. Lakini kwa sasa pia naona vizuri sasa mlivyonifanyia itakuwa ni uzuri sana na nitajaribu kuongea na huu mwenye ploti ajaribu kwa ukuta iwe kusiweko tena hapa. Watu walikuwa wakilalamika sana wakisema inatoa harufu na saa yote nafuatwa mimi kwa sababu mimi ndiye mzee wa mtaa wao. Nikiambiwa ni vipi utalifanyia. Lakini leo nashukuru kwa yule mwito mlioniitikia na vile mnavyonifanyia. Kweli nimepata habari kuwa jaila safisho alikuwa ni mazingira ambayo yamechafua bidhaa, harufu mbaya pia. Wanabiashara wa kimkazi hao kwa nalalamika kuhusu jaili. Na nafurahi sana kwa sababu tumepata usaidizi kwa jali imetolewa. Hili jala hapa kwa Mbogo ilikuwa jambo kubwa sana ambayo wakazi wetu wa Frere Town walikuwa wakilalamika sana, wakilia kila uchao, wakiomba hizi taka ziweze kuondolewa hapa wakuwe na mazingira safi. Lakini tunashukuru leo tumeona His Excellency Deputy Governor amekuja hapa kwetu leo na kuhakikisha kwamba taka hizi ameziondoa. Swala la jaa la taka hapa lilikuwa donda sugu na tumejaribu kwa muda mwingi kushirikiana na wakazi ili kuweza kudumisha usafi katika eneo fulani, lakini tatizo kubwa lilikuwa linyenye kuchangiwa na hususan mwenye ploti kama hii. Tunajua sote hii is a private property na kila tulisafisha tukimwambia aweze kuhakikisha amehifadhi eneo lake, shida ilikuwa anaachilia na taka zinarudi upya. Kwanza tunafurahi sana kwa kiongozi wetu Abdul Somad Sharif Nasir na naibu wake Bwana Thoya kwa kutusaidia pakubwa sana kusafisha mazingira yetu. Na natumai ino program vile ambavyo inaendelea inatupatia nguvu sana kwa sababu wakazi wengi wamekuwa kilalamika kuhusu harufu za majaa, kuhusu takataka, lakini sasa hii Mombasa ya ng'ara. Hili jaa limekuwa hapa kwa muda na limekuwa ni kero kubwa kwa wakaaji wa sehemu hii. Na katika jitihada zetu za kuhakikisha tunaboresha mazingira yetu, nimefika hapa leo kuanza rasmi zoezi la kufunga jaa hili. Kama unavyoona jaa hili liko karibu karibu kabisa na hospitali. Hapa niliposimama nazaona kuna mchuruziko wa maji ambayo kwa kimombo tunaita leachate, yanatoka kutoka kwa hizo takataka na naashiria na kwenda manyumbani hapa. Na hii kwa afya ya wakaaji wa hapa ni hatari kubwa kupata ugonjwa wa cholera mraisi. Kwa hivyo lengo letu kubwa ni kufunga jaa hili, na tukishamaliza tunawaachia wananchi wa sehemu hiyo sasa wachukue majukumu kama vile nimekuwa nikifanya kwingine. Na nimeagiza kwamba kwa sub county administrator ambayo kwa hapa Bwana Datur pamoja na ward administrator Mama Bombo kwamba watashirikiana na yule mwenye kiwanja hichi wahakikishe kwamba punde tunapomaliza kutoa taka hizi atakuwa ni mtu wa kujenga ukuta azibe hapa. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa His Excellency the Governor Abdul Samad Tariq Nasir. Katika siku 100 za uongozi wake aliweza kuweka mikakati ya uzoaji wa taka kila mahali ndani ya Mombasa nzima. Na leo hii tuko hapa ndani ya Frere Town ambapo kama unavyoona jaa hili lilikuwa jaa kubwa sana. Na jaa la kutisha. Wakazi wa hapa wa Frere Town walikuwa wakiteseka, harufu mbaya, maji yanatiririka paka manyumbani kwa watu. Ilikuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa Frere Town. Lakini leo hii tunashukuru kwamba jaa hili limemalizwa na leo chief ofisa wa environment yuko hapa kuhakikisha kwamba ukuta unazibwa ili wakaazi wakue katika hali nzuri ya kuwa na mazingira bora. Leo tuko hapa kufanya official closing ya jaa hili ambalo limeweza kuwa hapa kwa muda mrefu kwa kipindi cha miaka mingi. Zimepita ownership tofauti ambazo zimeweza kubadilika from one person to another. Na hii ni challenge tulikuwa nayo kwa muda mrefu. But kwa jitihada ya serikali ya county ya Mombasa tumeweza leo kulimaliza jaa kama hili na tutalifunga officially na kuhandover kwa mwenye kiwanja ili aweze kuchukua majukumu ya kudhibiti uwanja wake kama huu. Kwa sasa hivi wallahi alhamdulillah nashukuru sana serikali ya county Governor Abdul Samad
deputy wake na regional commissioner hapa kwa kufanya kazi kubwa ya kuondoa taka hapa. Na inshallah leo hata kuna nia ya kufunga kiwanja hapa. Tutaanza na mabamba kwanza alafu for the next few months inshallah tafunga na ukuta hapa bismillah. Jina naitwa Mama Nema, mkaji hapa Mwandoni. Kazi yangu ni ya kibanda cha chakula. Ya ile madamu imesafishwa kumekuwa kuzuri, pia sisi tufurahi. Kazi yetu pia itaendelea vizuri. Sio hakuna kitu ambacho kilikuwa kinakula roho kama ili jala takataka lilo hapa. Mimi nilipoona hivi nimeridhika roho yangu. Sasa kishia sisi mazingira ya hapa yawe safi na kwa jumla tutashirikiana na wazee wa mitaa yote wa Free Town ili tujue mitaa yetu yote iko safi. Hili jaa lilikuwa limeleta shida sana kwa wananchi kwa sababu tukiangalia mazingira ya hapa yalikuwa yako tofauti sana na watu wengi walikuwa kilalamika. Lakini kama tu kweli ninashukuru sana, kwanza mimi nafurahi zaidi kwa sababu saida taka zimeondolewa na hii hali yuko hapa ni nzuri na kila mmoja anafurahikia. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa jaa letu hili limeshatolewa, takataka zishaondolewa. Nafikiri kitu muhimu huwa mazingira masafi ndio yanaleta afya bora. Kwa hivyo shukrani kubwa ziende kwa viongozi wetu ambao wamejizatiti na kuhakikisha kuwa wamesimama imara na takataka zote kuziondoa. Mwanzo ningependa kumshukuru His Excellency the Governor and His Excellency the Deputy Governor for making sure not only in Kisauni but kila mahali kumetolewa majaa. Currently tulikuwa na majaa zaidi ya 100 na kitu, lakini we are at the rate of 90% tumeondosha jaa. Hii ni kuonesha kuwa serikali ya Abdul Somad imefanya bidii kuleta changes kwa upande wa environment. Tunatarajia kuwa hili jaa halitorejea tena na tunaendelea, kwani Mombasa ni yetu na tuta make sure